Inakuwaje wana? Mimi naitwa Dubrix and of course boy flani amazing Madubi, that's my real name. Of course ndo kama tumekuja maeneo ya Greenspan Mall, tumekuja ku promote boy wangu flani wa nguvu anaitwa V the One. Of course kuna sinema ambayo ameweza kuitengeneza na tunaweza ku showcase ndani ya Motion Cinemas, of which ni poa sana. So kitu ambacho ningependa nikifanye saizi ni kukuonesha highlights yani ya guest ambao ndo kama ameweza kutokea kwenye red carpet na shughuli nzima vile ilivyoendelea. So itakuwa poa the way ukikaa ndani ya Madubi, itakuwa ni poa ukiweza kucheck and of course uone ndo kama kumendaje huko ndani. Mimi nasema big thanks pia kwa jamaa wangu behind the camera anaitwa Big Creatives, ukimfuatilizia itakuwa ni poa. Oya Big, waoneshe tulichonacho bwana.